Tukisonga mbele mtazamaji, mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 4. Jumwa ameshtakiwa kwa mauaji ya Ngumbao Jilo wakati wa ghasia za kampeni ya uchaguzi mdogo katika eneo la Ganda mwaka jana. Mshukiwa mwenza wa Jumwa, Geoffrey Otieno, aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5 pesa taslimu au bondi ya shilingi milioni 1. Jaji wa Mahakama Kuu ya Mombasa Njoki Mwangi alisema kwamba hakukuwa na sababu madhubuti za kuendelea kuwazuilia washukiwa ambao wamekuwa wakizuiliwa katika kituo cha polisi cha Port mjini Mombasa kwa wiki moja. Ilikuwa furaha kubwa kwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa baada ya Mahakama Kuu ya Mombasa kumwachilia mzee wake kwa dhamana ya pesa taslim baada ya kukesha kwenye korokoro ya kituo cha polisi cha Port mjini Mombasa kwa wiki moja. Aisha aliachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi milioni 4 pesa taslim au bondi ya shilingi milioni 3, huku mshukiwa mwenza Geoffrey Otieno akiachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5 pesa taslim au bondi ya shilingi milioni 1. Jumwa na mlinzi wake wamehusishwa kwenye mauaji ya Ngumbao Jola aliyekuwa na umri wa miaka 48 wakati wa uchaguzi mdogo wa kujaza kiti cha Ganda mwaka uliopita, baada ya kuzua vurumai miongoni mwa wafuasi wa upinzani. Hapo jana Jumwa na mshtakiwa mwenza walikanusha shtaka hilo na kuihimiza mahakama iwaachilie kwa dhamana, huku kesi hiyo ikitarajiwa kuendelea kuanzia tarehe 3 mwezi ujao. Akitoa uamuzi hivi leo, jaji Njoki Mwangi alisema sababu zilizotolewa na upande wa mashtaka za Jumwa na mlinzi wake waendelee kuzuiliwa korokoroni hazikuwa na uzito. The accused persons are warned not to interfere, intimidate or threaten witnesses during the hearing of the murder case against them. Jaji Mwangi pia aliwaagiza Jumwa na mlinzi wake kusalimisha pasipoti zao pamoja na kufika mahakamani wanapohitajika kufanya hivyo. They will be at liberty to apply for temporary release of the said passports should need arise for them to travel out of the country. Such a request or request shall be accompanied by supporting documents to establish the purpose of their exit from Kenya, and their return date to the country must be disclosed. Juni Karisambele ni kiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.